Wakazi wa mtaa wa Kileleshwa hapa jijini Nairobi leo wameandamana wakipinga ujenzi wa jumba la kibiashara katika eneo hilo la makazi. Na wakazi hao wa maeneo ya Mwingi Court walizuia kuendelezwa kwa ujenzi wa jumba hilo kufuatia amri ya mahakama iliyositisha ujenzi wowote kuendelea. Wakazi hao wanadai jumba hilo linajengwa mchana na usiku, hivyo basi kusababisha kelele mbali na kusababisha uharibifu mkubwa wa miti iliyokomaa katika mtaa huu. We have not seen the authorization from the county government, and we do not want the structure here. We would like the county government of Nairobi to look into this matter and stop the development of the commercial structure. Right opposite us, we have a structure that is coming up. We actually don't know what it is. There's no stakeholder participation, and we are very concerned because this is a residential area. We've all raised our children. Some of us have very small children, and at this particular time with what is going on, we are concerned because it looks like it's not a residential area. It looks like something that's coming up, and we don't understand what it is.